Pesa ngapi unataka? 5,000. 5,000? Yeah. Yani niyo ndo tulielewana? Unisaidie kwa hii mambo ya kuapply census. Kuapply census? Kwa sababu hii mambo ya kompyuta sijui sana. Piti hizi magari tuende, okay? Kama yona nanisumbua hivi, mimi nafuta hata kesho bana. Kuna mturukana ameolewa hapa na huyo brother yako anaongeanga kijaluo lakini mturukana. Eh? Kuna watoto watatu. Na uko wapi huyo mwanamke? Ah, anachukuliwanga hapa na watu wa nduthi. Ni mtu amezeeka mpaka saa hii kanatembea hivi. Unaweza fikiria ni ile ng'ombe iko na inaitwa nyukupe kwa mguu.